Ulinzi wa mtoto kidogo mimi ninavyoweza kufahamu ni kumjengea mtoto uwezo wa kuishi katika mazingira salama kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kitongoji hadi taifani. Ukuta mama anaona binti kama jioni saa 12 anaenda senta, unaona anampa kama alishuka la kulia mafuta ya uto. Mganda yona kachupo kojolete yote juta jampa hata hela. Wala nini au leo tunakula nini? Anamuuliza binti, binti hajaolewa, hajafanyaje, hana biashara. Kwa hiyo hicho kitu kwenye jamii kimezungukwa, kipo tunakiona hususan ya kina mama kwa mabinti. Tunapenda kufanya hivyo vitu. Hiyo hali ipo kwa wazazi tu. Ndio. Yaani mtoto wa kike. Kwa mfano sisi wanawake tunaisa, rekodi ya kutengeneza hiyo isa. Mtu anakwenda kwenye isa anajikopa. Unadaiwa na kwanza kuanza kumwambia nani mtoto wako. Lakini nitafanyaje? Uweze kupata nani chochote huko. Na leo wakati nakuja hapa nilikuwa nakuja na simu ya mtoto ya kijana fulani. Mke wake kamtelekeza. Juzi hapa nimetoka kuandikia mtu ameenda kumchukulia mtu kisiwani mke wake mtoto tu. Amezaa mtoto ana miaka 3.5. Anayemfuata ana mwaka 1.5. Ameshamwacha na kimbilia baba. Wakamkamatia sijui gozi basi wapi. Akarudishwa hapa. Vitoto vinavyoachwa havijafuatiwa ukatili. Mtoto anatakiwa alelelewa na nani? Sina mama na baba. Sasa walio wengi si unaona watoto hapo wanazaga hapa hawana mama. Mama ameshakimbia. Huo ukatili uliokisirika hapa unafikiri ni ukatili wa kawaida? Kila familia sio wachache. Mimi nasema sio wachache. Ikiwezekana kwenye familia 10 ambazo ziko jirani utapata familia 4 zenye ukatili wa namna ile kwenye familia 10. Kama hazijakuja kujiripoti wameona ni mazoea. Lakini ninyi mkisha kuwepo mkamlika athari, hamtawasemea wale watu wale wanaofanyiana mkubwa. Lakini mtaanza kuwahurumia watoto wanaozaliwa katika hiyo familia. Hebu tujaribu kupima pima akili zetu, ninyi wanapoangaza, hebu pima pima vitoto ni toto vingapi hapa vinavyosumbuka kwa sababu mama yao ameachana na mume wake. Na mama yao yumo huko anazagaa mara anapenda mwingine kwenda kufanyaje mara kwenda kufanyaje. Si tunao? Sasa ukatili unataka unaofananaje? Leo hii watoto hapa shuleni ukitaka ripoti za mwalimu hapa shuleni. Watoto ambao tunawaitia wenye vitu utongoji walete kwa nguvu kwa sababu mama zao ameshawaacha. Ni wangapi? Sio kwa wazazi tu. Tumeona hata shuleni kuna wale walimu wenye panic. Akiona mtoto amekosea anaweza kutumia panic zake au hasira zake alizotoka nazo nyumbani akazimalizia kwa mtoto wa mzazi fulani. Na hilo lipo. Na tunayaona yametuzunguka tu. Namba 7, kutosikiliza maoni ya watoto. Yenyewe ni ukatili, manake mtoto anaweza akashinda shule au kwa umemtuma kwa jirani au sehemu yoyote ile, wakati wa kurudi huko njiani au kula alikoenda akawa amekumbana na tatizo la kunizura. Iwapo anataka kukuelezea huko na mashoga zako, unasema wewe nenda huko, si nilikuwa nimekutuma mama, lakini nakwambia toka hapa, nenda. Kumbe ameshafanyiwa nini? Ukatili huko atoka. Kwa hiyo kuna kutenda kazi kwa haya ambayo tumeonyeshwa. Lakini na maana kazi inakwenda kuanza mara moja. Kwa serikali zetu. Hapa sasa niongee kwa niaba ya kata nzima. Kwa serikali zetu tayari sisi tunajua hili ambalo limeundwa, tunalijua huku na tumesubiri utekelezaji wenu. Tuombe ushirikiano wenu. Shukrani kwa nzima, shukrani kwa ajili. Kwa kutuletea semina hii. Kwa ujumla au kwa serikali zetu. Tumeweza kuipenda hii semina kwa sababu haki za watoto. Watoto wanasikia katika jamii, watoto ambao hawaendi shuleni. Kwa hiyo ni waombe sasa, nguvu ya jumbe, mafunzo haya tuende nayo, tuwasaidie watoto kwenye jamii, tuwapende vile vile, tuwalinde.